Todavía me pone, Leo. Chenye mikiki mikiki ambacho hakijawahi tokea katika ardhi ya Tanzania. Mashujaa 12 watakutana uso kwa uso na hofu na changamoto mbalimbali ambazo hawajawahi kukumbana nazo katika maisha yao. Washiriki 12 watapambana kwa wiki 12 kuwania tuzo ya Dume Challenge na kitita cha shilingi milioni 20. Wanaume 12 wiki 12, mshindi mmoja wa shilingi milioni 20. Mpambano umeanza. Habari Tanzania. Karibu kwenye kipindi chetu cha kuburudisha na cha kusisimua cha Dume Challenge. Kinacholetwa kwenu na Kondo ya Dume. Jina langu ni Vanessa Mde na hichi ni kipindi chenye changamoto kwa washindani wake kuliko kipindi chochote kingine ukijua cho. Yajayo katika kipindi cha leo. Yajayo katika kipindi cha leo. Washiriki watapambana na hofu yao kubwa watakapobana pumzi na kuzama ndani ya maji. Baadaye watalazimika kucheza mpira wa miguu huku nguvu za ukinzani zikiwavuta. Na kama hiyo haitoshi, pia watatakiwa kushikilia maisha yao juu ya ng'ombe msumbufu anaendeshwa kwa umeme na kusababisha majibaba haya kupatwa na kizunguzungu na hata wengine kuumwa. Kwa mara ya kwanza, mshiriki mmoja atayaaga mashindano haya. Karibuni Fun City. Fun City ni sehemu watu wanaipenda sana Dar es Salaam, Kigamboni hapa. Watu wengi wanapenda kutembelea Fun City. Ni sehemu ya kuburudisha. Lakini leo na changamoto kubwa kwa ajili yenu. Mko tayari? Mko tayari? Kulia kwangu na Bwana Kipozi, karibu. Asante sana. Tuambie majaji mnaangalia nini leo? Leo Vanessa tutaangalia sana jinsi washiriki watakavyo mudu vikwazo na shindano tuliloandalia. Kwani hiyo ndio kazi yetu ya msingi kabisa. Ndio. Na tutakuwa makini sana kwa sababu ni lazima mmoja wapo atoke. Mmesikia? Haya. Leo washiriki watapatiwa t-shirt za Dume zenye majina yao, t-shirt ambazo zimetengenezwa na Monier 2000, wadhamini rasmi wa chapa za Dume Challenge. T-shirt ambazo pia zitatumika kuchagua timu za leo. Manahodha wetu watatu ni washiriki watatu walioonana na majaji wiki iliyopita, ambao ni David, Richard na Chanchu. Na kila mmoja atachagua washiriki wengine watatu watakaounda timu zao. Timu ya kwanza ni David, Henry, Chuma na Kasmir. Na kwenye timu ya pili tuna Chanchu, Musa, Chava na Mgunje. Na hapa kwenye timu ya tatu tuna Richard, Samjit, Isaac na Walter. Shindano la kwanza la leo linaitwa hofu ya maji. Neema, naomba sheria. Hizi ni sheria za shindano la hofu la maji. Timu zitakuwa tatu za watu wanne wanne. Kila timu itapewa dakika mbili za kupanga mbinu mtakazotumia. Funguo zitatolewa mwishoni. Kila funguo unafungua sanduku moja. Muda utasimamishwa baada ya ujumbe kusoma kwa sauti. Ni sanduku moja tu yenye ujumbe ndani yake. Mshiriki ataingia kwenye maji endapo tu mwenzake atavuka mstari mwekundu na kumgusa. Kila mshiriki ataingia kwenye maji mara moja tu. Mshiriki ataruhusiwa kuingia mara ya pili endapo tu mwenzake atashindwa kuendelea. Mmeelewa? Uko tayari? Tuko tayari. Geukeni, hayo ni maji yenu. David amejipanga vizuri kabisa pale, kipenga kinapulizwa na anakimbilia kwenye bwawa, anachapa maji vizuri kabisa pale. Jaribu kuokoa muda hapa kuweza kurudi usawa wa nchi kavu haraka iwezekanavyo, sababu muda ni kila kitu katika shindano hili.
anapiga dive kuangalia chini ya maji kama anaweza kaona boxi la kwanza liko sehemu gani. Piga dive la pili kuweza kuangalia kama anaweza kuona boxi iko sehemu gani mara ya pili pale, lakini haoni boxi lilipo. Anajaribu kuuza wenzake pale boxi lilipo, lakini hapati mwelekeo kutoka kwa jamaa zake. Jamaa zake wanajaribu nao kutazama, jaribu kukisia au kukadiria boxi liko sehemu gani. Mule na wenzake wanamwelekea kwamba pengine alikae kule kule, kuna box wanaona kivuli chini ya maji na pengine box liko pale. Kwa hivyo sasa Devin anajenda na piga dive, na kweli box analipata. Pata box la Dume Challenge pale, anajaribu kulikokota kwenda usawa wa nchikavu. Box ni zito kidogo hili, lakini bwana Devin tunaamini kwamba huyu atalimudu kwa sababu huyu ni mtu wa mazoezi kidogo. Kwenye lao vizuri kabisa, anamtag mwenzie. Huyu ni Henry huyu. Henry sasa anaingia kwenye maji yeye kwenda kutafuta boxi la pili. Tayari ana mwelekeo boxi lilipo, analenga moja kwa moja. Inaonekana kama vile ameshaliona boxi lilipo. Anakwenda vizuri kabisa. Henry anapiga dive pale vizuri. Chini ya maji tunamwona na kamera zetu za ambazo ziko chini ya maji, na anakamata boxi vizuri kabisa, anabuka nalo juu. Analikokota bwana Henry. Henry analikokota boxi vizuri kabisa kwenda nchi kavu. Muda aliyotumia ni mchache kabisa. Wenzake wanashangilia na wanamwambia bwana endelea na moto huu huu, amefikisha boxi lake nchi kavu. Sasa nakuja zoezi na bwana Chuma kwenda kuchukua ufunguo ambao pengine utakuja kufungua boxi ambayo itakuwa na ujumbe wa Dume Challenge. Bwana Chuma huyu amekuwa mgonjwa mgonjwa katika kipindi cha siku mbili tatu hizi. Kidogo hali yake ya kiafya inayumba kidogo, lakini tunategemea kwamba atafanya vizuri tu katika maji. Huyu ni mtu mvumilivu kidogo, ameweza kutoa ufunguo pale na sasa yuko katika safari ya kurudi nchi kavu. Japo afya yake inayumba kidogo, lakini anakuja vizuri kabisa. Anajikwaa pale kidogo, anaingia kwenye maji, lakini la anasimama na endelea kuelekea nchi kavu. Ndani ya dakika 4 na sekunde 51 anaelekea kwenye boxi kulifungua boxi la kwanza, na pengine ndani ya boxi hili kutakuwa kuna ujumbe. Tuone watazamaji, je, kuna ujumbe huko ndani? Wanafungua boxi sasa, wanafungua boxi wakati wote. La, hamna ujumbe ndani ya boxi hili. Kasmiri anaelekea kwenye maji. Hajawahi kukabiliana na maji Kasmiri. Anaelekea kwa uoga kidogo kwenye maji. Anajikwaa hapa na pale, lakini anaelekea kwenye ufunguo. Anapiga moyo konde, anaelekea kwenye usawa wa ufunguo. Jaribu kutafuta timing ya kuweza kurukia ufunguo ule pale. Anaruka ufunguo na kwa ufunguo vizuri kabisa, na utoa ufunguo sasa na safari ya kurudi nchi kavu. Huyu bwana hajawahi kukabiliana na maji, anaogopa sana maji, lakini anajitahidi, anapiga moyo konde. Anakabiliana na anajikwaa hapa na pale pale. Ela, anajikwaa. Anaingia kwenye maji kidogo pale, lakini anakuja vizuri kabisa. Safi kabisa. Huu ni mtihani mzito sana kwa huyu bwana, lakini amejitahidi sana kukabiliana na maji. Hofu yake ya maji imekabili vizuri sadini. Dakika 5 na sekunde 57 wanakwenda kufungua kasha la pili. Kasha la pili bila shaka lina ujumbe ndani yake. Wanakuta ujumbe ndani yake na mshindi ni Kinga Dume Challenge. Wamesoma ndani ya dakika 6 na sekunde 3. Dume Challenge. Nijitahidi kwenda kuchukua mara mbili, mimi ndo wapi kuchukua lile sanduku. Nijitahidi nichukue muda wa haraka iwezekanavyo, na kweli dive moja pia nikadaka na nini kalivuta nje. Kwa hiyo yani mchango ulitosha zaidi. Kwenye shindano la mwisho, kitu kikubwa ambacho niliweza kuchangia, tuliahidi kwamba mtu atakayeenda wa kwanza hakikishe lazima anarudi na box. Haiwezekani kurudi nje ya maji bila kurudi na hero box, na mimi niliahidi kufanya hicho kitu. Mimi ndo nilikuwa kidogo na kaofa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia kutoka hata na ile hali yangu nilikuwa nayo ya kuumwa, kwa sababu niliamka nilikuwa sina nguvu na usingizi pia kuumwa, kwa sababu niliamka muda mbovu sana kwa sababu ya maumivu ya tumbo. Lakini namshukuru Mungu niliweza kuwahi kuifungua na kuipata na kuweza kutoka. Mimi ni mtu ambaye sikuwahi kuogelea, lakini niliingia pale kwa kupambana kwa moyo, nikaamini kwamba tunaenda kushinda. Ndio maana nikaenda kwa kujiamini kwamba lazima nichukue funguo na nirudishe funguo. Timu ya pili imejipanga vizuri kabisa, tayari kuingia kwenye maji. Kipenga kinapulizwa, mtu wa kwanza anaingia kwenye maji mbele bwana Chava. Chava anakwenda vizuri kabisa kwenye maji, weusika kidogo pale, lakini anakwenda vizuri kabisa. Mwenzake bwana Chanchua ambaye ni team captain anaangalia mwenzake anapofanya, anafanya performance aina gani, anafanya vizuri au anafanya vibaya. Jaribu kuangalia kwa mategemeo kwamba huyu ataweza kuwasaidia kwa kuokoa muda. Mchezaji wa kwanza ambaye anaingia kwenye maji ndio anakuwa na nafasi ya kuokoa muda, anakwenda moja kwa moja na kupata box la kwanza.
alikuwa chini ya maji kabisa pale, maji alikuwa amefunika kabisa, anafanya zoezi la kunyanyua boxi pale, anakwenda vizuri kabisa, anaogelea pale na boxi lake zito fiko sawa, ambapo anaweza kusimama kwenye maji na sasa anakimbia anaelekea swan chakavu. Boxi ni mzito kabisa, na ukiangalia sura ya bwana Chava inaonyesha kabisa kwamba ni boxi mzito, anauma meno pale anabeba boxi na anakwenda vizuri kabisa. Boxi mzito kabisa ile, lakini ameweza kulifikisha bara pake. Mtu wa pili sasa anaingia kwenye maji ambapo bwana mgunje anakwenda vizuri kabisa mpaka usawa wa maji. Sikuwa maji kwa kasi kabisa bwana. Bwana Chava anaonyesha amechoka kabisa, ametumia nguvu nyingi sana, lakini hili ndio zoezi lenyewe na ndio kazi yenyewe jinsi ilivyo. Mtazamaji anaangalia vizuri kabisa mambo yanayoendelea pale. Bwana Chava anaangalia mwenzake anakwenda vizuri. Kuna vizuri kabisa bwana Mbunja anakwenda kwa tahadhari kwenye maji. Kwenda kwa tahadhari kwenye maji, anaelekea kwenye usawa wa magharibi au tuseme usawa wa mashariki wa bwawa hili. Anaangalia huko na kule, mwenzake anamwambia nenda kuliani kule, pengine kuna box kule. Kupata maelekezo ya kupiga dive chini, anakutana na boxi, analiona paa boxi vizuri kabisa. Kamata boxi lile, ilitoka ndo boxi la pili. Na sasa ana kazi ya kulimuliza mpaka usawa nchi kavu. Maboxi yani mazito, watazamaji, maboxi yani mazito sana. Wale kikosi anaangalia pale kwa makini. Anacheza na boxi ile vizuri kabisa yule. Nafikiri labda sio zito kabisa. Kundi bwana anacheza nalo vizuri kabisa. Anaandika nalo na hema huko na kule, lakini anapata nalo vizuri kabisa. Usawa maji sasa sana. Fika usawa wa nchi kavu anakuja vizuri kabisa, analitoa chini mchezaji wa tatu. Sasa anaingia kwenye maji ambaye ni bwana Musa aka 50 Cent. Anajikwaa pale, anaingia kwenye maji la. Anajikwaa pale, anaingia kwenye maji, lakini anakwenda vizuri kabisa pale, safi kabisa bwana 50 Cent anayepaa maji vizuri kabisa. Sasa ana kazi ya kwenda kutoa ufungu ambao tutakuja kufungua kasha ambalo aidha litakuwa lina maji ndani yake au aidha litakuwa lina ujumbe ndani yake. Sasa sijui atujue ufungu huu kama ndio pondo wenyewe au la. Bwana 50 Cent anakwenda kwenye maji, anajikwaa pale, anazama kwenye maji kidogo, lakini anakwenda vizuri. Anajikwaa pale, anajikwaa sana, anaingia kwenye maji. Mpaka usawa wa nchi kavu ni dakika 4 na sekunde 50. Wamefikisha ufunguo kwenye kasha na sasa wanafungua. Je, kuna ujumbe ndani yake? Je, kuna ufunguo? La, wamekosa, hamna ujumbe ndani ya kasha hilo. Na hawa wana zoezi kubwa sana, kwa sababu hawa wanatakiwa wamalize zoezi hili ndani ya muda mfupi kuliko timu ya kwanza ambayo ilimaliza ndani ya dakika 6 na sekunde 3. Maana Chanchu ameshusha kamba kwa asila ambayo ilikuwa na ufunguo, anakuja na ufunguo sasa kufungua kasha ambalo bila shaka litakuwa lina ujumbe ndani yake. Kim captain bwana Chanchu anakuja vizuri kabisa pale, anakimbia, ananyanyua miguu mpaka sawa. Ala, alikuwa anaje kwenye maji. Anafika chikavu na sasa anakabidhi funguo ili waweze kufungua kasha hili. Na vizuri kabisa hapa, dakika 5 na sekunde 32, dakika 5 na sekunde 33. Na wameenda ndani ya dakika 5 na sekunde 33. Dakika 5 na sekunde 33. Wameweza kuwashinda wale waliowatangulia. Safi kabisa. Nikamwambia mimi naanza, nikamwambia Mgunji wewe unafuata, sisi ndo tutazama. Kwa mimi nikienda natafuta lilipo, nikishalijua afu wewe nitakwambia wapi ukafuate lingine. Tulijaribu kusikilizana hicho, tulisikilizana bwana, wewe utafanya hichi, wewe utafanya hivi kama timu yetu ili tuweze kufanya vizuri. Kweli tukafanikiwa. Nilikuwa nina matatizo kidogo ya mguu kwa kweli, ndio maana nilipiga mireka kama mili mitatu hivi, lakini nilikuwa na jitahidi ili mguu usifanyaje usiweze kuumia zaidi, lakini nilijitahidi kadri uwezo wangu na nikafika nikanyakuwa funguo ile kama utafikiri nyani amepitia. Na maji yale kweli sio kwamba nini, waves zile zinatisha, lakini kama ukiwa na amani ya akili na ukiweka moyo kwamba ukitulia ukirelax unafanya vizuri. Timu ya tatu imejipanga vizuri kabisa, tayari kwenda kwenye maji, na bwana Samji anajipanga na anaingia kwenye maji vizuri kabisa pale. Anaingia kwenye maji moja kwa moja, anapiga dive, utafikiri anajua kwamba box lilipo, anaelekea vizuri kabisa, anapiga ni mwogeleaji mzuri kabisa huyu, anaongea vizuri kabisa huyu bwana. Huyu ni mtu sanaa za kata, kwa hivyo tunaamini kwamba yuko vizuri kabisa kwenye sanaa za kata. Amefika kwenye usawa box, kuna kitu mkiona bwana anakimbia, anakwenda wapi huyu bwana, anakimbia kwenda wapi, ameona nini huyu bwana? Anaonekana amerudi pale, sijui aliona nini huyu mwalimu wa kata, lakini mwalimu wa kata anataka kuja siri kidogo, lakini imekuwaje pale, anakamata box pale na sasa yuko katika safari ya kurudi. Anarudi vizuri kabisa, kamata box lake, lakini anaonekana anageuka pale, sijui kuna nini huko nyuma. Ameweza kufika chikao pale, kamata box lake vizuri kabisa, amelifikisha mahala pake, na sasa ni zamu ya Isaac kwenda kwenye maji. Timu hii sasa ina kazi ya kushinda timu ya kwanza au timu ya pili, kwa sababu wao ndio wamemaliza katika muda mfupi zaidi, na timu ya pili ndio ilimaliza ndani ya dakika 5 na sekunde 33. Hebu wao ndio wanaongoza na hawa wanatakiwa kuwashinda wale ili waweze kupata kinga na kutoonana na jopo la majaji wiki hii. Bwana Isaac pale yuko kwenye kina kirefu cha maji pale, na angalia huku na huku kuanza kujaribu kuangalia boxi lilipo.
chini ya maji tunaona amekanyaga chini, amekanyaga box pale, lakini inawezekana aliona ameliona box, aliona box vizuri kabisa amelitoa na sasa analinyanyua kujaribu kulipeleka nchi kavu. Box ile ni nzito kabisa, linampa taabu kidogo pale, lakini ana himili kwa msamaji pale ufuoni, lakini anakuwa vizuri kabisa. Kuuza box ile. Yeye kaja kuibeba hata kanajibuza, anakwenda vizuri kabisa. Ndio anajaribu kumwambia bwana piga moyo konde. Ndara jiko hapa analia kusha box, lakini ananyanyua tena jimapo taabu kidogo. Bwana Richard anaonekana kama tamaa, anaangalia chini. Hataki kuangalia kinachoendelea pale kwa sababu ana wasiwasi kwamba inaweza kumkatisha tamaa. Box ni nzito kabisa pale, lakini bwana Isaac analifikisha mahali pake. Nizamia water kuingia kwenye maji sasa. Kwenda kuchukua funguo ambao pengine tutafungua kasha ambayo ndani yake itakuwa na ujumbe wa Dume Challenge. Kuna tutachukua funguo gani baya? Tutajua kushoto au kulia. Kushoto au kulia. Anachukua funguo kushoto pale vizuri kabisa na Richard anaonekana amechoka kabisa pale. Yeye anaonekana amekata tamaa, angalia chini. Anaonekana amechoka pale. Amefika mpaka usawa wa chikapo kufungua kasha, matumaini yapo dakika 3:56. Ah! Na wamechukia vibaya sana wa mabwana kwa sababu ingelikuwa kwamba wamepata funguo sahihi wangeweza kufungua box hili na ushindi bila shaka ungekuwa wao kwa sababu wao ingekuwa wamefungua ndani ya muda mfupi zaidi kuliko wengine. Bwana Richard Mayer ameingia kwenye maji pale kuja kutoa funguo wa pili ambao bila shaka utafungua kasha ambalo ndani yake kutakuwa kuna ujumbe wa Dume Challenge. Anakuja vizuri kabisa pale. Huyu ni modo huyu. Kwa kwenye kamera yeye hana muonekano mbaya hata siku moja. Anakuja mpaka sawa nchi kavu. Fungua kasha ile dada dakika 5:26. 5:27. Wamelikuta boxi. Wamekuta kasha vizuri kabisa, lakini someni bwana, someni ujumbe. Ah, dakika 5:33. Sasa muda kidogo. Kwa nini kufanya kwamba nikajaribu kujaza ujasiri, kuondoa hofu zile za kwenye maji na nini? Mimi waniache niende wa kwanza ili nipunguze ile muda wao watakaotumia mwingi. Umeona? Kwa hiyo ndio nilichokifanya kwamba mimi nikaenda haraka na kutoka haraka. Mimi sina mazoea na maji na hata kwetu tupotokea hakuna maji. Lakini nilitoa hofu ya maji na nikajitupa na nikaenda, bahati nzuri nikatoa kweli sanduku. Nilikuwa naishiwa pumzi kule, lakini kimkumbuka mwenzangu na upendo wa dhati. Nikawa nasema haiwezekani, hiki kitu lazima nikitoe. Tulikuwa wamoja katika kupeana ile hali ya mchezo. Lakini nikawa nimefurahi, nimeenda pale, nimechukua ile funguo, nimefika, nimechukua ile funguo. Ikabidi tena nirudi na kasi ili tuweze kufungua muda usipite. Neema, naomba umsome David Ndaye na timu yake wame. Ndaeno ni dakika 6:03. Naomba umsomee kiongozi Chanchu muda wake. Timu yenu imepata dakika 5:33. Naomba umsomee Richard muda wake. Na timu yenu Richard imepata dakika 5:33. Chanchu na Richard, timu zenu zimepata muda sare, lakini mmepishana kwa milisekunde. Richard, unadhani wewe una milisekunde chache zaidi ya Chanchu ama vipi? Ya kwangu mifanya bora. Muda wako na ya timu yako. Yeah. Dakika 5:33 na milisekunde 13. Ambapo ya Chanchu ni milisekunde 82. Ina maana timu ya Richard wameongoza katika mchezo. Richard. Yeah. Najisikiaje? Eh bwana, sio unaona mshikamano wetu kama hivi tulipojishika. Ndio mshikamano wetu. So unasema kwamba ushindi wenu umetokana na mshikamano. Na mshikamano ya. Basi hongereni sana. Asante sana. Timu yako mko safe. Baada ya mapumziko haya mafupi tutarudi. Swali la wiki. Je, yeah.
Kwa wastani, kondom ina uwezo wa kuhimili ujazo wa lita ngapi za maji? A. Lita 1.7. B. Lita 2.7. C. Lita 3.7. D. Lita 4.7. Tena mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Dume Challenge. Kipindi chenye mchaka mchaka pasipo kuchaka chua. Na washindani nao ni moto wa kuotea mbali. Karibuni kwenye pambano la mnyama joka. Huu sio mchezo rahisi wa kudaka na kurusha mipira. Neema, naomba sheria za mchezo. Kila timu itafanya shindano hili katika upande wake kwenye boti. Kila timu itakuwa na mrushaji mpira. Wadakaji watatu. Nahodha. Na mvurugaji atakayokaa upande wa upinzani. Mvurugaji haruhusi kunyang'anya mpira kutoka mikononi mwa wapinzani. Kila timu ina rangi yake ya mpira. Kila mpira wa rangi yenu mtakaodaka na kufunga ni point moja. Kila mpira wa rangi ya upinzani mtakao daka na kufunga ni pointi mbili. Na kila mpira wa rangi ya pinki ni pointi tano. Huruhusiwi kumuumiza mpinzani wako kwa makusudi. Kufanya hivyo kutasababisha kufutwa kwa matokeo yenu katika mchezo huu. Huruhusiwi kunyanyuka kutoka kwenye kiti chako wakati wa mchezo. Kufanya hivyo kutasababisha kufutwa kwa matokeo yenu katika mchezo huu. Melo. Kila la heri. Washiriki wanne wamepata kinga ya kutoonana na majaji siku ya leo. Lakini changamoto inayofuata inahitaji timu za watu 6-6. Kwa hivyo Isaac, Samjet, Richard na Walter wataungana na timu nyingine ili kukamilisha idadi. Timu ya rangi ya machungwa imeundwa na Chanchu, Mgunje, Chave, Musa, Richard na Samjet. Timu ya kijani ni David, Henry, Kasmir, Chuma, Isaac na Walter. Timu zote mbili zimepewa muda wa kupanga mbinu zao. Kipenga kinapulizwa, vijana wako tayari kabisa kuchukua mipira na kuanza kuirusha. Anaipelekea mipira kijana miwili pale na kusikosa unipira orange pale. Body point mbili za hao wakitiliza. Mpira kijana umedoka pale na bwana Isaac. Isaac anaupelekea na wapelekea timu yake kule. Kilo wa orange pale sasa unataka kumushwa. Na pilo kijani pale unanganganiwa pale. Na mpilo mwingine wa kijani umepitiliza. Mpilo mwingine wa kijani umepitiliza. Pilo orange na umepitiliza. Pilo orange pale umeja kuna bada bwana Henry pale. Vizuri kabisa bwana Henry, yeye ni mchezaji kikapu. Kwa hivyo tunategemea kwamba atadaka mpira vizuri kabisa. Na mpilo huu umepitishwa kwenye kikapu. Safi kabisa. Pilo orange pale unarushwa. Unakwenda unapitiliza. Unapitiliza ule. Para kipo sana angalia pale kwa makini kabisa na anachukua nafa na anachukua notes pale. Pilo orange naona pitiliza. Sasa nitana la mika pale sana bwana bwana mbona pilo hurushi sema. Ah la pilo orange unakuja na unapiga katikati. Unapiga katikati pale. Pilo kijani pale unapelekwa na mdaka mzuri kabisa na bwana Henry. Sasa una kazi ya kupelekwa kwenye kikapu. Defense ya Isaac ni kali sana pale. Isaac anazuia mpira pale uweze kuingia kwenye kikapu. No. Timu ya mpira orange imepitiliza. No. Pilo kijani pale unakwenda pale unaenda kwa Henry. Henry anataka mpira kijani pale vizuri kabisa pale. Eh bwana. Pilo orange pale unakwenda pale no. Na wewe unadunda pale unarudi. No. Pilo pink ambao kama yake ni point 5 unapeleka pale. Na unalo kutiliza na. Pilo pink unapitiliza. Eh bwana unapitiliza point 5 pilo pink wengine na unapitiliza tu. Eh bwana. Shu. Pitiliza maxi nyingi sana pale katika point kukosa mipira ya pinki. No. Huo ni mpira wa pinki. Weka chini, weka mpira safi. Ndio. Mpira wa pinki pale unapiga. Lala, na unapitiliza. Wamepoteza pointi nyingine. Ndio. Pointi tano zile wangezipata zilikuwa zinatamani sana. Mpira wa pinki huo sasa kwa timu ya pili na unapiga pale na dakika nzuri kabisa. Henry amedaka mpira wa pinki. Ndio. Sasa unapiga mahesabu ya kurudisha kwenye kikapu. La, umeweza kurudisha kwenye kikapu. No. Filimbi melia ikimaanisha ni mapumziko. Timu ya kijani inaongoza kwa pointi 7 huku timu ya rangi ya machungwa ikiwa na pointi 2 tu. Timu zote mbili zinashuka chini kwa ajili ya mapumziko.
na kupanga mbinu zao vizuri zaidi. Awamu ya pili imeanza. Mgunje anaonekana kuwa na matatizo kidogo pale, tumbo limemshika, mnyama joka amemvuruga, ndicho anachokifanya mnyama joka. Inabidi abadilishane nafasi na bwana Chave. Naam, kwa hivyo Mgunje atakuwa mrushaji mpya pale, lakini wacha tuone. Awamu ya pili imeanza na kibenga kinapulizwa. Chave sasa anadaka tofauti na awali. Awali alikuwa anarusha. Pale mpira wa kijani pale unarushwa na unadaka vizuri kabisa na bwana Chava. Sasa kazi ni kurudisha kwenye kikapu pale. Mpira wa kijani unarushwa pale unadaka na bwana Henry. Fito vizuri kabisa na sasa unapanga mbinu ya kurudisha. Bwana Gunje, ah bwana Chava. La, eh bwana mpira wa kijani umetoka pale. Na dunda pale umekwenda nje. Mpira wa orange unarushwa na Gunje pale unarushwa. La, unadaka vizuri kabisa na bwana Chava. Vizuri kabisa na sasa unataka kurudisha kwenye kikapu. Kuna kinyang'anyiro pale. Unajaribu kurudisha kwenye kikapu. Sitakwaje pale. La, mpira umetupwa nje. La. Anajaribu kurudisha mpira wa kijani pale. Na vizuri kabisa umerudisha mpira kwa ai bwana. La. Chachupa anarudisha mpira. Kilo orange pale unanganganiwa pale. Kilo orange pale unanganganiwa pale. Sika mtu aweza kuingia kwenye kazi pale. Bwana Chachu anabana kwa kweli. Bwana Chachu. Bwana Henry naye amedaka mpira wa kijani pale. Huko nako bwana Chava amedaka mpira wa orange. No. Isaac pale anafanya kizuizi vizuri kabisa pale. No. Kilo orange pale unanganganiwa. No. Bwana ni kwenye position unaona yote asiki na kwaje kwa kujia. No. Mpira wa kijani umepeleka pale umedaka na bwana Henry. Vizuri kabisa mpira wa orange pale umepeleka umedaka na bwana Chava. Vizuri kabisa kijani anaingiza kwenye kapu pale. Kijani nyingine inapitiliza pale yake. Dako na mtu yote pale. No. Hey, bwana. Gunje rusha bwana. Gunje anarusha mpira pale umedaka vizuri kabisa na bwana Chava. Sasa wanadaka. Kurudisha pale pick up kwenye chachu. Da. Ile defense pale ni kali sana pale. Mpira wa kijani, mpira wa pink ambao ni dhahabu na peleka pale unarusha vizuri kabisa na dako na unaingiza kwenye kapu. No. Bwana Chava yule. Chava ame kila pick mwingine umedaka na bwana Henry pale vizuri kabisa bwana. Kila pick mwingine umedaka na bwana Chava pale. Chava anadaka pile. Sasa kuna kazi ya kurudisha kwenye kikapu pale. Defense ni kali. Isaac anafanya defense ya hali ya juu pale. Isaac anafanya defense. Mpira kijani je itaingia bwana? No. No. Defense ni kali sana. Jaribu kuingiza kwenye kikapu. La, bwana Henry ameingiza kwenye kikapu vizuri kabisa na fikiri kwenye uwanja wa basi. Oh. No. Bwana kweli hapa kuna ngali hapa. Allah, kuna kikapu cha Pepsi. La, bwana hiyo lazima itafaidi umma. No. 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 Hey, bwana. Mchezo. Kwa sababu unajua mara kwanza tulipocheza ile raundi ya kwanza tulichukua muda mchache sana kwa sababu kila mtu alikuwa hajasoma ule mchezo wenyewe. Mara ya pili ilichukua muda mrefu sana. Hadi unaanza kuona kuna ndugu yetu mmoja anasema mafuvu mafuvu, unaanza kuona mafuvu mafuvu. Kuna hali fulani ngumu sana ambayo unaweza kuifikia. Kwa mtu wa mtazamaji wa nje anaweza kaona kama ni burudani kwake, lakini unaweza kufikia sehemu unafikia kama unasikia viungo vyako vyote vya ndani hivi vinataka vitoke. Mabadiliko yaliyofanywa ya Mgunje kuwa mrushaji na Chavez kuwa mdakaji yamezaa matunda na timu ya rangi ya machungwa imeshinda kwa pointi 19 kwa 14. Furaha imetawala kwa timu ya rangi ya machungwa. Hali si shwari kwa timu ya rangi ya kijani kwa sababu ya kufungwa na pia mwendo wa ile boti umesababisha watu kuumwa matumbo na kadhalika. Naona nesi wetu Shani kutoka Night Support anawapatia huduma pale. Tuangalie itakuwaje, hali za watu wetu si shwari. Najisikia naumwa. Na sikutapika na kichwa kinaniuma. Kwani nauma tumbo linauma kichwa ndo kinauma. Nani yani na sikutapika. Yaani kama ungepiga atakuwa kama mbili. Ajabu afuja. Yaani na sasa hivi. Si mchezo baba. Hii si mchezo. So mchezo. Don't try it at home. Kutokana na matokeo ya changamoto hii, washiriki wa timu ya kijani watapambana katika shindano la mwisho kwa siku ya leo. Lakini Isaac na Walter wanakinga, kwa hiyo hawatashiriki katika shindano hilo. Kwa hivyo David, Henry, Chuma na Kasmir watapambana katika changamoto itakayofuata. Shindano la tatu. Neema, naomba sheria ya mchezo huu. Asante.
sheria za shindano la dume ngangari. Mchezo huu unazingatia muda. Muda wako utasimamishwa pindi utakapodondoka. Shikilia kamba kwa muda mrefu iwezekanavyo. Mshindi ni yule atakayekaa juu ya ng'ombe kwa muda mrefu zaidi. Melo, natakia kila la heri. Henry ameketi juu ya huyu ng'ombe msumbufu, ng'ombe ambaye ni mathalani ya dume la mbegu. Henry amestahimili vizuri kabisa, amehimili vizuri huyu ng'ombe na anakwenda naye. Japokuwa anakwenda kiupande na amekaa kiupande hapa kama vile anataka kuanguka, anang'ang'ania kweli kweli. Kiasi kwamba amekalia kichwa cha huyu ng'ombe na amemkalia kichwani kweli kweli. Wenzake wanampigia makofi. Ng'ombe, au bwana, au bwana Henry ng'ang'ania bwana. Henry anataka kuanguka bwana lakini anang'ang'ania. Henry anakwenda chini. Henry anakwenda chini bwana. Lakini amejitahidi kweli kweli. Kwa kweli ameonyesha jitihada ya hali ya juu kabisa. Henry aka the baller, aka the basketballer. Asante bwana Henry, asante sana. Nilikaa sana pale juu nikasema bwana bora ni fenaye, hata kama iweje mimi nataka nipite. Kwa sababu ni individual, kwa sababu nisingefanya vizuri pale manake ingekuwa ni worst tena zaidi. Yeah. Kwa hiyo haikuwa mbaya. Kasmiri amekaa kwenye ng'ombe na ng'ombe ameanza kuzunguka na Kasmiri amemwangalia yule ng'ombe kana kwamba wewe leo huniachi mimi leo. Kasmiri anang'ang'ania huyu ng'ombe kikweli kweli kabisa na amedhamiria kwamba hatoachia ng'ombe, lakini anamtupa chini. Bwana, hiyo ilikuwa haraka. Bwana Kasmiri amejitahidi, lakini ng'ombe ameonyesha kumbwaga chini na kizunguzungu kimemshika haswa. Kizunguzungu kimemshika kweli kweli hapo. Na wenzake wanamsaidia pana, wanampa mkono japokuwa yuko katika hali safi kabisa. Nesi amekuja hapa kumsaidia kumuuliza hali yake na wenzake nao wanashiriki katika kumpokea huyu bwana. Sijui hali yake itakuwaaje, lakini ameonyesha jitihada ya hali ya juu kabisa. Inazunguka, ndio maana nilivyotoka pale nikawa nimepata kizunguzungu, nikataka paka na kuanguka. Kwa ni challenge ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Performance yangu siwezi kusema kwamba ilikuwa mbaya sana, kwa sababu na mimi nilijitahidi kushikilia kwa muda mrefu. Chuma ameketi juu ya ng'ombe na Chuma kama jina lake kwa kweli ameonyesha kuwa ni imara, kwa sababu hali yake ya kiafya imekuwa si nzuri siku ya leo. Ng'ombe huyu anamzungusha bwana Chuma, na bwana Chuma anang'ang'ania pamoja na hali yake kuwa si nzuri. Anapelekwa pembeni kidogo. Bwana Chuma ng'ang'ania bwana Chuma anajaribu kung'ang'ania, anajitahidi kweli kweli, lakini la bwana, huyu ng'ombe ameweza kumangusha bwana Chuma na kwa Kiswahili kingine tunaweza kusema anaona nyota hapa, lakini sivyo. Yeye hapa anasikia kizunguzungu na anajisikilizia anajilaza kabisa ili kuweza kurudisha hali ya ufahamu. Sijui kwa kweli kama ataweza kuhimili zaidi katika mashindano. Nesu amekuja pale kumuuliza kama hali yake iko sawa sawa. Nafikiri ataweza kuhimili. Huyu bwana ni Chuma, na hiki chuma ni chenye kuhimili. Tuangalie itakavyokuwa. Kweli ni challenge ya maana sana. Katika challenge ambazo nimepitia tangu nifikie hapa ile shughuli, na sitoisahau ile shughuli kweli kweli, kushindana na ile kitu na nguvu. David amejidhatiti kiukamilifu kabisa, amemshikilia huyu ng'ombe, anataka kumuonyesha kwamba mimi nilikuwa Mr. Africa mara mbili, si kwa bahati. Na ng'ombe huyu ameanza kumzungusha Mr. Africa kiupande, na Mr. Africa anang'ang'ania, anamuonyesha kwamba bwana mimi wewe mimi sikuachi. Na kweli huyu ng'ombe bwana anamrusha ubwana kiupande kidogo, na bwana ameng'ang'ania, anazidi kuzunguka naye. Anazunguka naye huyu bwana Mr. Africa haachi bwana, ameng'ang'ania, anazunguka naye kiupande. Anazungana na wengine wanashangilia, wanalo kabisa hili ni kali la mwaka. Au bwana ameachia bwana. Mr. Africa ameachia ngazi ya huyu ng'ombe. Lakini hata hivyo ameonyesha umahiri wa hali ya juu.
performance yangu kwenye shindano la ng'ombe ilikuwa nzuri sana. Nadhani mimi ndio mtu nikaa muda mrefu kuliko watu wote. David ameongoza kwa kuweza kukaa juu ya ng'ombe kwa muda wa sekunde 53 akifuatiwa na Henry aliyepata sekunde 42. Chuma alipata sekunde 35 na Kasmir ameshika mkia akipata sekunde 27. Kwa hivyo Henry, Chuma na Kasmir wataenda kuonana na majaji wiki hii. Karibu tena mpendo mtazamaji katika kipindi chetu cha Dume Challenge. Kinacholetwa kwenu na kondom ya Dume. Kabla ya mapumziko tulimuona David akisalimika na kurudi kambini. Tuende moja kwa moja kwenye jopo la majaji tukikutana na bwana Evans Bukuku, bwana Ahmed Kipozi na Bi Carola Kinasha. Tusikie wana nini cha kusema. Henry Mwinuka, Kasmir Mukohi na Benjamin Chuma. Mmesimama hapa mbele ya majaji leo. Mmeshiriki katika mashindano haya tangu mwanzo mpaka siku hii ya leo. Leo mmoja wenu ni lazima arudi nyumbani. Tuliwapa nafasi hatua ya kwanza, watu watatu wakarudishwa, wanaendelea na mashindano. Lakini leo hatua hii ya pili ni lazima mmoja wenu aende nyumbani. Evans. Labda nikuulize mwana Henry. Yeah. Kwanza umeenjoy sana? Yeah, umeenjoy. Unajua kuogelea safi? Vizuri. Kwa nini unadhania labda wewe kati ya wote 12 wewe ni mmoja wapo ambao umerudi hapa huko hapa sasa hivi? Kuna nilikuwa na pointi mbili. Yaani nimegundua kwamba dume chanje kwanza ni ngumu. Alafu kuna kitu ambacho nimegundua kwamba hata kama wewe ni mzuri vipi individual, lazima utakuja tu kwa majaji kutokana na grupu uliyokuwa nayo. Na katika grupu hamwezi kuwa mnaupewa sana. Mimi kwa taarifa yetu hilo. Asante Evans. Carola? Kasmir Mukohi. Mjambo. Wewe unadhani kwa nini leo umeambiwa uje mbele ya majaji? mimi nadhani ni kwa sababu ya performance za jana. Performance za jana kwa kweli hazikuwa kama ambavyo zilipaswa kuwa. Hazikuenda kama ambavyo na sisi wenyewe tulivyokusudia sisi, kwa sababu tulikusudia kushinda lakini ikaenda kinyume. Nadhani hiyo ndo sababu. Benjamin Chuma, unafikiri kwa nini uko hapa? Nipo hapa, inawezekana labda kuna mistake yote ambayo tumeifanya labda sisi katika makundi, na pale tunavyoshiriki msemo mwingine tunakuwa kwa makundi, si mtu mmoja mmoja. Kwanza kwa sababu dume change ni ngumu, na mnapokuwa katika makundi na maana kwamba akili zenu zinabidi zifanane ili mnapopanga jambo wote mwe kitu kimoja. Na maana kwamba mmoja akiteleza kaangusha kundi zima. Kwa hiyo hiyo inawezekana pia ikawa ni sababu pia kwa sisi mpaka kufika hapa, labda Sengeti uliteleza, labda mmoja wetu katika kundi letu, pia inawezekana pia ni sababu mmoja wapo umetufanya tuweze kufika hapa. Asante sana Benjamin. Mashindano ya Dume Challenge yamepamba moto. Nani ataondolewa? Nani atakuwa mshindani wa kwanza wa kuondoka shindano hili? Tutafahamu baada ya mapumziko mafupi. Swali la wiki. Je, kwa wastani kondom ina uwezo wa kuhimili ujazo wa lita ngapi za maji? A, lita 1.7. B, lita 2.7. C, lita 3.7. D, lita 4.7. Jibu ni C. Kondom zina uwezo na uimara wa kuhimili zaidi ya ujazo wa lita 3.7 za maji. Karibu tena kwenye mashindano ya Dume Challenge. Hapo chini washindani wetu wamekutana na jopo la majaji. Nani ataondolewa? Kasmir, Henry ama Chuma? Nataka nimwambie anayetoka katika mashindano haya ya Dume Challenge, sisi tunamheshimu sana. Tunamheshimu kwa sababu ametupa muda wake, ameshiriki katika mashindano, amekusanyika na wenzie, ametuonyesha uwezo wake, ametupa mafunzo, tumejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo atakayeondoka hapa leo
hana haja yoyote ya kujiona kwamba yeye ni mnyonge. Ni mtu aliyekamilika. Lakini kuna taratibu, kanuni na sheria, na kwamba leo ni lazima mtu mmoja atoke. Na mtu huyo anayetoka si mwingine bali ni Benjamin Chuma. Benjamin, wewe umekuwa ni mfano wetu. Tunakupenda sana na tunakuheshimu sana. Umetusaidia sana, tumejifunza sana kutoka kwako. Wakati wote tulipokuwa na wewe tumejifunza, kwa sababu tumekufuatilia na wewe umetufuatilia, umejitahidi, umetuonyesha kile unachoweza kufanya. Lakini haya ni mashindano. Benjamin Chuma, asante sana. Tunakutakia kila la heri. Asante sana. Kwa heri. Asante, nashukuru. Aliyeaga Dume Challenge wiki hii ni Chuma. Kwenye ushiriki linaendelea kuzidi kushindana, kwa sababu hapa kama nipo darasani ni kama mtu ambaye nazaliwa upya. Nimepata darasa la kutosha sana katika maisha yangu. Ni kitu ambacho ni historia ambayo ninayo tosha katika historia yangu ya maisha yangu. Hii ni historia moja hapo tayari nimepata. Kwa kweli nashukuru sana. Nashukuru sana. Ndugu mtazamaji, inasikitisha kweli kumwaga Chuma siku hii ya leo. Wanaume wa Dume wamepungua, walianza 12 sasa wako 11. Ndio hali ya mashindano. Kasmir, Henry na David wameponea chukuchuku na wanarudi kambini. Jiunge nasi wiki ijayo muda huu huu hapa hapa. Tutaendelea na kipindi hichi cha kuburudisha kinacholeta kwenu na Kondo ya Dume. Until next time. Kambini huzuni imetawala miongoni mwa washiriki. Hali imebadilika tofauti na wiki iliyopita. Ndio, ni mashindano na sasa ndio yameanza. Chuma ametoka na kipindi kimebadilisha mwelekeo. Sasa ni wakati wa washiriki kukaza msuli na kushindana. Kwani hii sio kambi ya mapumziko? Hapa hakuna lele mama. Joshua, kitu kimoja mimi nafikiri nini unajua? Ushirikiano inabidi tuongeze sana. Sababu sisi ni wa ndugu mmoja, ni mwili mmoja. Sema tunafanya katika viungo kazi katika center for sport. Kini inabidi tuwe kitu kimoja, tushirikiane na kusaidiana pale tunapokuwepo kwenye nafasi tofauti tofauti. Yaani hiyo ndio kikubwa ambacho mimi nakiona. Kini yote maisha. Au sio? Kwa wale ambao wameshinda basi tukaze. Tujue nani atakayepata. Yaani kwenye zile timu za grupu zile inabidi tukaze yani. Sio uko tu mwanangu katika kila sekta. Ni each and every way. Yaani wewe each and every way katika maisha ambayo tuko hapa yani tunabidi kuwa makini sana. Mimi nachoombeni, ile challenge tusifanyie kama pan, tufanye kama part of the life, to enjoy kitendo tunachopewa. Ndio una vitu viwili. Kuna kwenda unaanza kushindana, lakini enjoy kile kitu tunachopewa. Kisha enjoy kile kitendo utakifanya kwa raha sana unajua. Hata kama ukishindwa lakini utakumiki enjoy kile kitendo. Hiyo napo ni kitu muhimu. Changamoto ya shupavu ama shupavu ni kipimo tosha cha ushupavu na ustahimilivu. Je, nani atapata kinga kutokana na changamoto hii? Nani atashinda? Nani atabaki? Bajaji zitabadilika kuwa magari ya Formula 1. Abiria watafungwa vitambaa usoni na kutakiwa kutodondosha mpira hata mmoja wakati bajaji hizo zikienda spidi kali. Wote tunapenda kucheza ngoma, ila sidhani kama tulishawahi kuning'inizwa kichwa chini miguu juu karibu na moto na kisha tukacheza ngoma. Ili kujua ni mshiriki gani atakaye kumbana na changamoto hizi, usikose kuangalia Dume Challenge wiki ijayo. Hii ni Dume Challenge. Kumbuka, mwanaume wa kweli hutumia Dume.